Hii ni mambo mbaya. Sijui mbona nasikia ukali kwa mdomo na sijui kunywa. What a sweetberry. Mimi nimeona watu wakikunywa hii and I really wanted to try it. Sweetberry. Zenghong. Eno ni anako? Yeah, I think ni ya China. Chibacha niuliza before I drink it, ni how much? Adi, ni maiona kwa lokali yetu. Imagine you can get a shot of this for like 20 bob. I hope it's sweet. I hope it tastes like berries. Ingredients ni water, spirit and vodka flavor. Alafu ikaratasi kuku chini ingine iko crooked. Now what's going on? Unaweza nadi kwa hii paper hata hakuweka una straight line. You can clearly see ali enye ilipakiwa. Eh? Iliwekwa tu na cabs. Yeah. When the branding is simple like this. Inakaa hapa. Ogopa na sio DJ. Ogopa. Ogopa. Na sio DJ. I'll do the honors. Hahari. I don't even know. Kashika. Mana penyakit ni macam ni bukan jikan. It's not possible. It's somehow smooth. Aman ini nak sekarang. Kau pergi aku sistem. Somehow smooth. It's not even sweet. There's nothing sweet about it. Not even sweet. Mana penyakit lagi nak tamu sweet berry. It definitely ain't sweet. Nasikia kama nimeonja factory. Una joke. Kuna slap. Pili nafanka nini drink ya moranga or something like that. Saba. Hey, I didn't nasikia ikiingia through the bronchi, the bronchioles, the trachea. Kwanza hati chupa iko na mzinga, let's even go there. I'm so sure ina mzinga. Na wewe? Kwa highness, hii kitu inashika. This is so ghetto, please. If you call me to a house party, I'll find you this drink. Aye, Morife. Nakuambia kwera. Morife. Morife, I run. It's a no. Tahiri hata KC. Ina Kenya kina ina difference. KC? KC ina difference. Lakini siyezi ilaumu. It's a vodka. A sweet berry vodka. Sweet.